Ebana, kwanza tunayo furaha kumkaribisha jirani yetu, mtani wetu. Na leo tumeona tumkaribishe siku yetu ambayo ni ya kufurahia, kwa sababu anajua hatopata furaha tena. Ameona bora aje amalizie msimu kwa kwa kufurahia, kwa sababu safari hii furaha ina imehamia jangwani. Sasa ameona hana sehemu nyingine tena ya kupata furaha, bora aje afurahie mara ya mwisho kwenye wiki ya mwananchi. Karibu sana ndugu yangu. Asante bwana, asante. Unaionaje siku ya wananchi na wewe unajisikiaje mpaka unavaa jezi yako? Asante wananchi, ipo ya kawaida. Mimi naona ya kawaida sana. Nimekuja kama michezo, mwana michezo nimekuja kuangalia burudani. Sasa inakuaje, mbona sisi tukivaa jezi ya Yanga alafu tukija kwenye jambo lenu wanatupiga mawe na kutufukuza? Lakini sisi tulivyo wastaarabu, kwa kweli tutakukaribisha na tutakuingiza VIPB ili uweze kwenda kufurahia na kuenjoy kikosi bora na kuweza kutunga mkono wewe kama mdau mwenzetu. Wewe umeonesha kitu kikubwa sana na ni mfano wa kuigwa, kwa hiyo nakukaribisha sana rasmi. Wa tumkaribishe. Asante sana, asante sana.